mara mara bila kuelewa kinoma. Naona wapi? Una kika, una kikala fulani hivi cha kwenda. Amna. Kwa kujichubua au mimi ningekuwa nishakataa muda. Hiki kiuno chako tu au umepewa na cha watu wengine? Changu. Kuna dada mmoja pale mtaani. Ana kalio kabisa, nyumba yake haina kibaraza. Haina kibaraza. Au ndo ulichukua wewe? Habari za kawa ni ndefu hapa wa kike kalio. Ah sawa. Na unafanya fanyaje? Fa samani, eti kwa mzee Ngongoli ndo hapa hiki kitali. Hebu ongea na huyo. Hapo. Ah, nyosha hapo mbele. Utaona wanawake wawili wanajiuza. Ndio nyumba inayofuata ndo hapo hapo. Kuna wanawake wanajiuza. Eh, maana yake utanunua mmoja ndio utaenda naye kwa mzee Ngongoli. Ni mganga wa kienyeji, unaelewa? Nimeshapewa maelezo. Nimepewa ngoja nifike hapo. Mimi napenda sana minyama. Na mwambie unamuelekezaje hivyo mwenzio. Ah, kaniuzi bwana, kashia nichefua mimi, nishindwe kubembea. Aki mapenzi wewe. Emnye, acha ujinga mesikia. Mesikia, acha ujinga. Mesikia. Yaani kama wewe mimi naweza nikakukata kibao na unifanye chochote. Na nyie nyie ndio mnaoambiwa kila siku hakikisheni mnatunza maadili yetu. Kwa sisi tujifunze nini hapa? Au cha ajabu ni unafikiri kwamba sisi hatuwezi tukafanya haya yote mnayofanya nyinyi? Hebu acha. Eh? Afu wewe mkubwa kabisa baba. Mkubwa kabisa wewe. Tuna watoto kama sisi. Sisi ni wanafunzi. Inatakiwa muhakikishe sisi maadili yetu yanakuwa juu. Kiwa na love zuri. Umeshikwa wewe, nimemshika wewe. Ah, yaani maadili ya zalani simkatafuta sehemu mkajificha mkafanya. Mimi si ni watoto yenu. Kimdomo hicho. Emkele huko. Kumbe kwa mtaka kusema. Msifanye yani mambo ya kufanya mambo ya zaani kwa sababu mnataka sisi kumshusha kitaaluma ya darasa. Hapo ndio panaonekana. Nataka kukusisitiza taaluma. Watu wanapita, watu wanaona, watu tujifunze nini? Unaweza kusoma masomo kwa shule kuangalia tunayofanya sisi. Kimdomo hicho. Sawa, tena ni mtoto mdogo sana wewe. Mimi na uwezo kuzaa kabisa. Tena ni heshima. Umesikia? Kachelewa tu tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi sasa ni kitu cha kukosa. Ya binadamu hai aliumbwa na Mungu na ana tumbo la uzazi. Homo sapiens kamili. Ndio nalipata nani brother? Ona yule mtu ambaye ongea na huyo. Waelekeze hao watoto. Baby. Ah, mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Ah, waelekeze pia madhani. Mnakosaje? Ona. Why are you in town? Malizana huyo kwanza. Ona. Tulia wewe. Hapa leo mpaka tukomeshe zitata. Faza, mbona umeendekeza mambo? Tukomeshe. Halo. Wewe nani? Hata kama tuna watoto kuna yaani nielekezeni nifike sehemu. Mimi sio Gerald, mimi sio Gerald. Muelekeze. Muelekeze na yaani unataka nimuelekeze nini? Msikilize. Huyu mwenyeji labda msikilize kwa chochote, ongea Kiswahili sikuelewe. Baba toa mkono kwenye bega lake. Tumekataza vitendo vya ngono hadharani, tumekataza. Nenda ongea na hawa. Sasa baby hebu tusogee hapa. Wanaenda wapi nyie msiende? Maliza naye kwanza nakuja. Unasema? Msiende. Kuna mzee mmoja anaitwa Ngongoli. Nitakukata mbata hiyo. Ngongoli? Hautaamini. Wewe una watoto wewe? Mbili kwa baba. Eh, yuko hapa na nili round about. Kama unatokezea external matanga ndio hivyo. Lasting kabisa. Baba. Haya sawa, namuelekeza mzee wangu. Wenye wivu ati. Yaani mkishikane kwa nini? Mkae na tunaelekeza sisi tuko tunafomesha vitendo vya alifu. Si una nyosha ushindaje kupumua? Niuzi. Alafu aje utanyoshia hii. Alafu utarudi kwa baby nje. Ndio hapo hapo. Sawa. Kula kihaji kwanza ili wajinyonge kabisa. Em nisikize, nisikize. Sawa, nisikize kwanza. Nisikize kwanza, nisikize. Wewe nisikize bwana. Nisikize vizuri, sawa. Nye nitawakata mbata. Ah, uwezi ukafanya chochote. Nisikize, uwezi ukafanya. Nisubiri kwanza. Hivi vitendo vimekatazwa. Em tuheshimuni sisi, sawa. Tunatakiwa tutimize ndoto zetu. Nipe ramia kukataza. Nipo kwenye katiba. Tupe katazo. Katazo lazima litoke police. Baby njoo. Kesho utakuja kwa sehemu mbaya. Nipe katazo. Baby katazo linatakiwa kwa. Hebu acha nikufanye vitendo bwana. Usiniuzi. Hebu acha nikufanye vitendo. Nichefue. Nisikilize. Hebu nileteni huyo mwana uwezo wa kumtongoza huyu na akawa mke wetu. Sawa. Hichi kitendo unachokifanya hichi. Ni kweli kabisa. Hichi kitendo unachokifanya wewe. Sisi kama sote tunakuonea hivi. Ila sio vizuri kufanya mbele ya hadhira ya watu wengi hivi. Sio vizuri sababu unafisha maadili ya jamii. Nataka zarani sisi tutafanya. Sisi tuna uwezo wa kumtongoza huyu akawa mwanamke wetu. Sawa, tukaenda kufanya naye hivi vitu. Hivi vitu tukaenda kufanya naye sirini na akafurahia. Afu akakuona ule ushamba. Jaribu kumtongoza. Tena mimi kumtongoza. Wenye hivyo mimi. Subiri, hebu anza kumtongoza. Subiri sapo hapo. Sikiliza. Mimi niko shule. Nikimaliza nakuwa pilot. Ikishindikana huko babangu mimi, babu yangu mganga, pande wa baba.
pande wa mama bango mganga. Kwa mambo ya kifeli hapo. Kwenye masharti ya waganga hao, sawa. Ni mbuzi, kondoo, ngamia. Na pesa. Utakula supu wewe. Supu utakula supu. Achana na mboga za majani upande huo. Alafu utasimamia. Lini ukushe kupata chochote huko zaidi tu ya mafigili. Nashikana baba. Achana huyu kata sasa. Mfano mimi sio kinikubalia. Niangalie kwanza ninavyovutia. Niangalie kwanza nilivyokuwa na shape nimejali wa kwanza. Afya ya kutosha. Ila baby hivi hivi. Subiri weke tunamtongoza unaona nanasa unaanza kiwivu kelele tu yatongozwe. Mwanamke wako ndio tukoonesha tu. Mimi nitakujaga kwa doctor. Doctor mshahara milioni 6. Milioni 5 nitakupa ufungue biashara. Hujanikubalia bado? Milioni 5. Milioni 5 nitakupa ufanye biashara. Unaanza kumiliki biashara. Milioni 6 tulia. Unaongea nini? Wewe nimepapata huko. Umepata? Haya pone. Milioni 6. Milioni 5 nitakupa biashara. Wewe wewe afu mbona kama unaongea huyu kama mzazi wako wewe? Baba nenda tunaenda. Kama unaongea naye. Ah nenda nenda. Kuna vitu vyetu tunaenda na shughuli zako. Huyu kama mzazi wako. Endelea mzazi wako gani nenda huko makoti umepotea unajielewa kweli? Pame kushinda kwa mzee Ngongolo utapaweza vya kodi. Ah yani nilikuwa naulizia kwamba hivi kwamba ili eneo mzee afuze mtaka na kada mnapokana sana hapa. Sasa mimi nimeka. Kwa sababu hapa hivi kuna hospitali mnapokuwa mnapiga hivi makelele hapa kwa hospitali. Ah mambo yangu jamani mimi mambo yangu haya. Mwanya, mbona unanipigia jioni? Wewe kashachukuliwa. Wewe usimsumbue huyo mwanamke. Tutawasiliana hiyo milioni 5. Mimi nitatembea hivi. Ukiwaanza kulipa milioni 3 kwa deti miaka mitatu. Tutaongea, tutaongea. Kuna vitu vya msingi hatujavijenga baba. Familia baba, msijali. Be careful darling. Be careful baby girl. Ndio nenda nikashikilie miguu. Napenda kabisa. Sababu nyenye kesho kesho kutwa tunasoma kwa shida sana. Tunachukulia kwa poa tu na tuinterrupt. Kwa unataka sisi shule yetu tunachanganyikiwa. Shule ya duka tunafungulia. Nani wewe yani nani akufungulie duka? Yaani mpaka amalize shule afungue duka. Unafikiri mimi sina chumba shuleni kwao? Nije nihangaike na wewe mtu mzima wapi? Mama yake tu alingai na wewe mimi. Shamba video nini? Koma kabisa kufanya vile vitendo vile hadharani. Mna tu interrupt akili yetu. Kwa nini tukafanya nini na wewe? Unafanya vitu kama vile mtu mzima wapi? Sisi tuishije sasa? Ah, kwa nini kwa nilialidia pale liwe? Unaona kusema kuchapa na kibao, umesikia? Unaona kwa tutoe malengo yake. Twice mnafanyaje nje vile? Kama una upilo upilo simgeenda huko roja au mgeenda guest. Mna interrupt akili zetu. Yaani akili zako zote zinahamia huko. Kibao mesa hivi. Afu kesho mna atuna heshima akili. Sasa kama daladala tusimame atuna heshima. Eh, usana heshima, wakati heshima mnazimuja yenyewe. Umezingua sana. Potea. Kimbia bwana. Bado kile. Usitingishe. Shamba hapo ndio. Watu interrupt. Acha hizo na wewe. Watu interrupt. Shamba vile.